Watu walio na ulemavu katika kaunti ya Kilifi watanufaika kutokana na mpango wa kuimarisha maisha yao uliopewa jina jumuishi ambao unaongozwa na kundi la Christian Blind Mission kwa ushirikiano na baraza la kitaifa la watu walio na ulemavu. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mpango huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Christian Blind Mission David Munyendo alisema mradi huo unaofadhiliwa na shirika la misaada la Marekani USAID utapanuliwa kujumuisha watu walio na ulemavu katika kaunti za Nakuru, Kakamega na Isiolo. Madhumuni ya mpango huo ni kuboresha maisha ya watu walio na ulemavu na kuimarisha ujumuishi katika jamii. Mkurugenzi wa baraza la kitaifa la walemavu katika kaunti ya Kilifi, Mathias Stuma, alisifia hatua hiyo akisema utapiga jeki juhudi zilizopo za kuinua maisha ya watu walio na ulemavu humu nchini. Huu mradi unalenga kupeana vijana ambao wako na ulemavu kazi kupitia kwa what we call internship program ambayo inalenga vijana 30 kutoka Kilifi County wapate placement ya 6 months alafu thereafter waweze kupata skills na hekima ambayo inaambatana na wafanyikazi ili waweze kupata na kujikimu katika maisha yao. Kwa hivyo mradi huu utaweza kuangazia swala hilo, tuone kwamba kuna ongezeko la watu wenye ulemavu ambao wanapata ajira, hivyo kuangazia swala ambalo limejikita katika katiba kuona kwamba watu wenye ulemavu wanaweza kupata ajira.